tuwe na mpango ya housing fund. Sio ya kwamba tulikuwa tunataka mtu yeyote awe na sababu yeyote, ni kwa sababu unless you have a plan, it is said if you have no plan, you are actually planning to fail. So tukasema lazima tuwe na mpango. Sindio? Otherwise, kama huna mpango, ni kumaanisha unapanga kupotea ama kuanguka. So, sasa tuko na mpango. Na mimi nataka niwahakikishie, hiyo nyumba 10,000 tukianza kujenga, tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Makindu, mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama pale tunahitaji architect, tunahitaji engineer, tunahitaji mason, tunahitaji electrician, tunahitaji plumber, tunahitaji watu wengine wengi hapo katikati, hata watu ya mkono tunahitaji, wewe mtu ya hapa Makindu. Kwa hiyo kazi yote nimesema, uweze kufikiria vile utajipanga na moja ya hiyo kazi. Utashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo yote nimesema? Mtajipanga? So tunataka tujipange namna hiyo. Najua bado tuko na shughuli nyingine mingi. Hawa viongozi wamenieleza. Huyu mbunge wenu amenipatia kitabu mkubwa sana ya kusoma maneno yenu ya hapa. Anataka nichukue budget ya Kenya nilete hapa Kibwezi West. Sasa hiyo itawezekana namna gani jamani? Lakini wacha nitangangana tu naye. Na mimi nataka niwashukuru sana. Na nikubaliane na nyinyi ya kwamba sisi ni inchi ambayo ni inchi ya demokrasia, and we value our democracy. Sina mna hiyo? Sisi wote ni wa Kenya. Tukishamaliza uchaguzi, tunaungana, tunafanya kazi. Ikikuja uchaguzi mwingine, tunaenda, tunafanya siasa, tunamalizana, tunaendelea na kazi. Sina mna hiyo? So, kushindana ni kawaida, hakuna problem. Mimi naona kawaya nataka kuninyang'anya wale watu wa kushindana na yeye. Wale wanataka kushindana na mimi ni sawa tu, wakuje tushindane, kwa niko shida gani? Si mashindano hii ni ya kawaida. Hakuna uadui, tutashindana. Hawa wananchi wa kuamua na Mungu ndiye mwenye kusema. Si namna hiyo? Kwa hivyo watu wa Ukambani, watu wa hapa Makindu, watu wa Makueni, nataka niseme asante sana kwa kutupokea hapa. Tunawapenda ajabu na tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa kuja. Ukirudi nyumbani, msalimie watoto wenu. Hapa tuko na wamama wawili. Tuko na mama Dokas.